Makwatta. Eh, waona? Hakuwa mpira kabisa Bernardo Cheng. Kuliwa hapa Makwatta, panguza moja, piga shuti lakini anatesa sana leo. Wasipocheza huyu Makwatta atawakwata huyu. Huyu atawakwata. Angalia namna gani hapa, ngoma inajazwa Makwatta hapa. Mama kucha John Makwatta. Makwatta dakika anajaza John Makwatta. Moja mtungi. Piga penalty safi sana. Piga kama yuajua jamani. Ah, manake.